kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutuletea ujumbe wa siku ya leo. Amen. Amen. Hebu tumshangilie Mungu wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Sema amen. Tukae. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Regina Wilson Kamgisha. Mume wangu huyo hapa alitangulia kusema ni jembe la Yesu kama ulivyomsikia. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya timu yote ya kazi hii ambayo imeanza leo rasmi. Namshukuru kiongozi. Mungu akubariki baba. Mungu akubariki tumishi Jani. Nataka kusema Pastor Jani lakini ndio hivyo. Haleluya. Nashukuru timu yote ambao wamejiandaa mpaka siku ya leo. Tunayo furaha kubwa na leo moto umeanza kuwaka na utawaka na utawaka na utawaka na utawaka. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya tofauti. Neno linasema wokovu na uponyaji. Bwana asifiwe. Asante. Ni wokovu na uponyaji. Manake utapata wokovu na utapata uponyaji. Na kama uko hapa leo unaumwa, unaenda kupona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu yupo mahali hapa kwa ajili ya kukuponya leo kwa jina la Yesu. Na ninahitaji kabisa ameni yako yenye nguvu. Amen. Haleluya. Nitasoma neno moja, neno tuliojifunza leo Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 6. Nitasoma maandiko alafu tutaenda kulinena lile neno. 103 mstari wa 3. Biblia inasema 103 mstari wa 3. Anasema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Anakusamee dhambi zako na anakuponya magonjwa yako. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana yu mahali hapa. Roho Mtakatifu yupo mahali hapa. Roho wa Bwana yu juu yako kwa ajili ya kusema na wewe. Roho wa Bwana yu juu yako kwa ajili ya kukufanyia jambo la tofauti. Roho wa Bwana yu juu yako kwa ajili ya kukuvusha katika majira ulio nayo, akupeleke majira mengine. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Ni siku ambayo tunaanza majira mapya. Sema majira mapya. Ni siku ambayo wewe uliyekanyaga hapa utaanza majira mapya. Bwana akaniambia wakati tunakuja akasema, Regina, nataka useme na watu wangu juu ya majira mapya katika maisha yao. Kuna majira umekuwa unayapitia. Haijalishi ni kwenye ndoa, haijalishi ni kwenye familia, haijalishi ni kwenye uchumi, lakini leo unaanza majira mapya. Piga makofi. Haleluya. Ni majira mapya. Haleluya. Maana Mungu anasema kuna majira na kuna nyakati. Mwaka huu Bwana ananena sana juu ya majira na nyakati. Na mchungaji akasema ni uamsho. Na uamsho umeanza ndio kama hivi. Haleluya. Uamsho umeanza, majira na nyakati. Soma kitabu cha Danieli sura ile ya 2 mstari wa 21. Biblia inasema yeye hubadili majira na nyakati, huzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Kuna watu wamepita kwenye majira fulani kwa muda mrefu. Majira ni wakati ambao yani tuseme msimu. Huu ni msimu wa masika. Imechanganya na vuli kama mnaweza kusoma majira vizuri. Masika imechanganya na vuli. Si vuli inakuwa mvua inanyesha na jua linawaka. Sasa ndio ujue sasa ni masika imechanganya na vuli. Mabadiliko ya majira.
vuli inakuwepo na masika inaendelea. Kwa hiyo majira manake msimu. Kuna msimu wa kufanikiwa, kuna msimu unapita kwenye ukame, kuna msimu unapita kwenye magonjwa, kuna msimu unapita huko shwari kabisa. Lakini Mungu anasema anataka akutoe kwenye majira ya taabu, akutoe kwenye msimu wa shida na taabu, akupeleke kwenye msimu wa kustareheshwa kwa jina la Yesu. Akupeleke kwenye majira ya furaha na amani, akupeleke kwenye majira mapya, majira mapya. Haijalishi familia yako inapita kwenye majira gani, haijalishi watoto wanapita kwenye majira gani, haijalishi ndoa yako inapita kwenye majira gani, lakini Bwana anasema yeye anabadilisha majira, na siku ya leo ni siku ya kubadilishiwa majira. Roho wa Bwana yu juu yako. Wewe unajua unapita kwenye majira gani? Amen. Wewe unajua unapitia mahali gani? Haijalishi mtu yuko nyumbani, haijalishi uko barabarani, yes. Haijalishi uko kwenye biashara, yes. Haijalishi biashara yako inapita kwenye ugumu gani, lakini leo Bwana anakwenda kubadilisha. Lakini leo Bwana amekuletea majira mapya. Haleluya! Ni majira mapya. Ndio maana anasema Bwana ameleta wokovu na uponyaji. Ameleta kukuokoa na kukuponya. Yamkini ujui majira yako. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 44. Kuna kitu Mungu anaongea pale. Luka sura ya 19. Sura ile ya 19. Nitasoma kuanzia mstari wa 41. Waangalie kitu Mungu anaongea hapa. Mwanadamu anapita katika nyakati za ajabu. Bwana atakusaidia tu. Nitaanzia mstari wa 41, anasema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia. Mji ni wewe. Mji ni wewe. Mji ni familia yako. Mji ni biashara yako. Mji ni nyumba yako, ni maisha unayoishi. Alipofika karibu akauona mji, akaulilia akisema, laiti ungejua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako atakapokujengea boma likuzunguke, wakikuzingira na kukusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Umefichwa. Kuna mambo yamefichwa kwenye maisha yako. Yamkini unapita kwenye taabu, au kila mwezi wa 9 wewe unapita tu, unashangaa uchumi umekata. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 9 upo unapokea. Ukifanya biashara inafanikiwa. Afya yako ni nzuri, lakini mwezi wa 9 ukifika tu hali inabadilika. Maisha yanaanza kuwa mabaya. Biashara inakataa. Unaanza kukiri, jamani hali ni ngumu. Unaanza kukiri udhaifu. Unaanza kusema, jamani biashara ni ngumu. Sijui kuna utata. Jamani unajua hivyo na hivyo. Hakuna, ni majira ya kujiliwa. Ikifika muda fulani magonjwa yanakupata. Wengine wanasema ikifika msimu wa masika ndio naanzaga moyo kama unavimba. Hayo ni majira, uyajue. Leo yanakwenda kukomeshwa kwa jina la Yesu. Hayo majira leo yanakomeshwa kwa jina la Yesu. Yupo mkomesha majira, anasema yeye anakomesha majira na nyakati. Na majira mengine amefungwa, akasema shetani amesema atateseka miaka 10. Hiyo miaka 10 imeisha. Yaani kufika kwako hapa shetani amepata pancha. Sema amepata pancha.
Miaka 10 imeisha. Kuanzia leo ni mabadiliko. Majira yanakomeshwa. Unaingia kwenye nyakati za furaha. Piga makofi. Rasataya namo. Bwana anasema Roho Bwana yu juu yako kukubadilisha majira leo. Uambie ugonjwa wako kwa heri. Yani ambia hiyo shida ulikuwa unasema leo, yani si tarehe ikifika moyo unauma. Si unajua ile operation, yani ikifika wakati wa jua ndio mshono unavimba. Hayo majira yanakomeshwa kuanzia leo. Neno la Bwana limetumwa, yamekoma. Piga makofi, haleluya. Hakuna hayo majira. Mtoto akifika muda fulani tu akili hazipo. Akifika muda fulani anaumwa tu. Kuna wakati ni mzima unasema lakini yani ikifika kipindi fulani ndio mtoto wangu anakuwa na hali mbaya. Ana majira fulani. Hayo majira Bwana amesema yeye anakomesha. Haleluya. Naumu sura ya 1 mstari wa 9 anasema, unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza kwamba hawezi? Kuna mwingine anasema hivi inawezekana. Unawaza nini juu ya Bwana? Neno linauliza unawaza kwamba hawezi, lakini Biblia inasema yeye atakomesha jambo hilo, halitainuka tena. Pigia Yesu makofi, haleluya. Sema amen. Ni siku ya kukomeshwa kwa majira hayo. Ni siku ya majira kuondoka. Hebu shangilie Bwana vizuri. Ni siku yako ya kuvuka. Bwana anakuvusha. Huo mstari uliopigwa umefutwa, unasonga mbele. Haleluya, haleluya. Hiyo inaondoka. Ndio maana ya wokovu na uponyaji. Wakati mwingine unasema yani ikifika mahali fulani mke wangu yani anakuwa hafai kabisa. Hayo majira yameisha, ni furaha siku zote. Wakamlilia Bwana katika shida zao, Bwana akawaponya na shida zao zote. Leo tumemlilia Bwana, atatuponya na shida zetu. Leo tumemkimbilia Bwana, atatuvusha hatua moja, tunaenda hatua nyingine. Piga makofi, haleluya. Sema amen. Siku ya uponyaji ni leo. Siku ya uponyaji wako ni leo. Mungu anaponya magonjwa yote. Ajalishi mngesema jamani mimi nimeumwa. Kuna kijana mmoja akaja kanisani kwangu akasema nimeumwa ukimwi miaka 10 mchungaji, lakini nimeambiwa nije hapa. Nikasema umefika. Nikamwambia leta vyeti. Amen. Na hapo amepigwa na TB, nywele zimenyonyoka. Akasema na nilikuwa nimeokoka nimeacha. Leo hii yani kwa sababu nimeumwa. Leo nikasikia nende kwako hapa Kigamboni. Nikamwambia umefika, leta vyeti. Akaleta vyeti na dawa zote akaleta, na vile vya TB amepima akaleta. Nikamwambia madhabahuni pale kaa, jioni nitakupiga pawa, utaondoka kwako mzima kwa jina la Yesu. Yesu anaweza, haleluya. Upo uponyaji kwa Yesu. Kama umefika mahali hapa, haijalishi ugonjwa wako ni mkubwa kiasi gani, Yesu yupo mahali hapa. Yule mtenda miujiza yupo mahali hapa. Makofi, haleluya. Vipofu wawili kwenye Mathayo ile sura ya 9 mstari 27, vipofu wanamuona Yesu anapita. Mwana wa Daudi uturehemu. Yesu akaenda tu. Uturehemu, akaenda anafuatisha kule, anasikia vinyao na anafuatisha. Akafika nyumbani akawauliza, mnaamini kwamba naweza kufanya? Akasema Bwana wangu tunaamini. Akasema na mpone kwa jina la Yesu. Na kwa kufika kwako hapa unawe imani leo, Bwana akakupokea, akufanyie jambo. Haleluya. Upo uponyaji. Yesu wa Nazareti ameshashuka msalabani. Yu hai. Yesu yu hai. Yesu ni Alfa na Omega. Aliyeponya jana anaponya leo. Yupo hapa anakuangalia unasemaje, na anasema majira hayo yatakomeshwa. Haleluya.
Jambo limekutesa leo mwisho, simama pale ulipo. Simama pale ulipo.